GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, na kukumbusha tu usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ujio wa Harmonize juu ya ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Ushamba, wengi walikuwa wanatamani kuona. Je, katika Ushamba ambayo amegeka kwenye ile show yake ya Night Party, kutakuwa na kitu gani cha surprise kwetu sisi mashabiki? Lakini watu wengi pia walikuwa wanafikiria, je, Harmonize juu ya vijembe ambavyo aliwapigia au aliwapiga wasanii wakubwa hapa Bongo kama Diamond Platinum pia vile vile na Alikiba, atakuwa alizungumzia hivi vipi issue katika atavyokutana na mashabiki zake. Lakini moja ya surprise kubwa ambayo Harmonize ameifanya ni juu ya mavazi ambayo amevaa, lakini sio yeye tu peke yake, pamoja na crew ambayo alikuwa nalo. Miongoni mwa hao, Harmonize amevaa kishamba sana, nguo hii ambayo kiukweli msanii kama yeye kuvaa kidogo inakuwa ni aghalabu sana. Amevaa mavazi fulani hivi ya kiloko, lakini akawa na vijembe fulani hivi napo akawa na vizungumza. Natumaini pia utatamani kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo Harmonize alikuwa akizungumza katika hivyo vijembe. So tutakuachia hii clip kidogo upate kuitazama, na pia vile vile utapata kujua ni yapi ambayo Harmonize alikuwa ameweza kuyazungumza. Lakini pia vile vile ukiangalia upande wa pili, Diamond Platinum pia yuko nchini Malawi, yeye ana show yake ambayo anaifanya. Je, unadhani Harmonize kwa hali ya Diamond kwenda nchini Malawi kufanya show ndo yeye akaitengeneza hii Ushamba Night Party ya mladi kidogo Diamond? Subscribe. Pia ni swali ambalo nakuachia wewe, usiache subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa.